kuwa kwanza kusubscribe katika channel yetu ya Ipsos TV ili kuwa unapata video zetu mpya kila siku. Baadhi ya waombolezaji wakiwa katika hali ya majonzi nyumbani kwa Mtanzania aliyefia nchini Israel, Clemence Mtenga, kijijini Kirwa, wilayani Rombo, mkoa wa Kilimanjaro. Mwili wa Clemence umewasilishwa nyumbani kwao na unatarajiwa kuzikwa leo Jumanne Novemba 28, 2023. Novemba 17, 2023, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ilithibitisha kupokea taarifa za kifo cha Clemence Mtenga miongoni mwa Watanzania wawili ambao pamoja na raia wa mataifa mengine walikuwa hawajulikani walipo baada ya kuanza kwa vita kati ya wanamgambo wa Hamas na Israel. Taarifa hiyo ilitolewa na kitengo cha mawasiliano ya serikali cha wizara hiyo. Ilieleza Clemence alikuwa miongoni mwa vijana wa Kitanzania 260 waliokwenda Israel kushiriki mafunzo ya kilimo cha kisasa kwa vitendo chini ya mpango wa ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na Israel. Kwa kwanza kusubscribe katika channel yetu ya Ipsos TV ili kuwa unapata video zetu mpya kila siku.